Nimechoka, nimechoka, sitaki chochote. Nimesema nimechoka, sitaki kusikia kitu chochote. Kama kwa kama mimi kanikutia nyumbani, nimechoka. Una mawazo mazuri yangu. Bora kama sisi kwa hivi. Nina mambo mengi ya kuwaza, nawaza hili, nawaza hili. Mkaa, watoto, wagonjwa, chini, mawazo yote yako kwangu. Mambo mengi hataki una mawazo ya kutulia wala mawazo moja tu. Mkaa, mimi nimeshukuru mambo mengi sana. Nisikize nikwambie, mimi sio yeye kunanitukana tuangaliane. Unanisikia vizuri? Mimi na uwezo wa kutafuta kijana mwenzangu. Kwanza mzee mimi nakaa na wewe tunakustiri. Tutafuta wazee wenzako. Mimi nimeshukua vijana kwa akili yangu. Ili mbovu na mbovu azikutani. Wewe unajua. Imekuwa hivi tena unakuja hivi. Bora kama ilikuwa hivi. Eh? Zamani ilikuwa hivi. Imekuwa hivi mambo yamezidi mengi. Ndugu zako wanahurumia. Mimi mwenyewe najihurumia, watoto wanahurumia, mashamba yanahurumia. Kichwa kinapasuka. Mawazo yanaondoka. Na mtu kuna mawazo mengi mwangukie pia yangu. Anakuwa kidogo. Baba. Kwa kweli baba wanda. Ayo, unajua kuchagua baba. Haya. Ni katoto gatuli gale. Sasa uwe na heshima. Unavunja heshima hiyo. Unanivunja heshima kumsifia mke wangu mzuri sio unalenga. Sasa hiyo sio nje kutia. Mimi nimekuta unisaidie kitu fulani. Unaleta mambo mvio. Utako sana ulipani. Mimi ni mtani wanda baba wewe. Wewe ni mtani wako bwana. Wewe utani kisu kwa mke mtu bwana. Kianaume utamkutana mara nyingi. Sasa sikiliza mtani nakwambia hivi. Mimi nimepita kwa kile mzee mkunyugo ameniambia wewe mtaalamu sana wa madawa. Sasa mimi hivi kwangu heshima ndio inapungua kidogo. Sasa tunachokuomba nimekuja ili nikuambie unipatie dawa na mimi kidogo. Angalau heshima ndio irudi. Sawa. Nani kiboko baba? Sasa hata kuyanyia ninakwambia hivi. Mimi pesa sina. Isipokuwa. Mimi pesa nazo au pesa sina. Kwa maana pesa zapo kutumia nje za nyumbani za ndio ndio sina. Isipokuwa mimi hapa nina rupia. Abata wala wita telichui kwanta hizo. Nipe chaga hizo. Sikiliza, pesa hizi hapa, hizi pesa hizi. Ni minki baba, baba mifichaga uka wita. Hizi pesa ndo akiba yangu, nimeficha akiba yangu. Baba, nja kabijenge nyumba, nifanya nini, lakini nisa kutuka na shida yangu, nimeona shida yangu, ni kubwa kuliko kujenga nyumba. Ni kweli kwa mifichaga baba, kurenka wala. Sasa nakuomba, hizi pesa wewe, kazi uzi, sime upanga uko. Utapata mipesa mingi, utokuwa tajiri, utanukumbuka paka mkufanya. Ni pesa mingi sana pia. Akajenga tunua magari kila kitu kila kitu. Mimi na kwa shida yangu mimi. Wabecha sana baba. Kwa kama vile vita wewe kwaaga bochi la vita hivi. Kwa bosi kweli tunaacha mambo yako. Tushika kesho. Usinete utani baba. Utani bwana. Eh. Wacha utani tu hapa na kuba dawa. Anakumbe jili ya vitumiki. Ni kweli nakwambia hizo ni pesa. Hiyo ni mali. Kwa kwa pesa baba. Wewe ni mtani ujue wewe. Nikwambia za ukweli. Hena kipala chako hizo kama solar power. Mimi nakuheshimu. Kama ndo kaka majiwe wewe, nakujua mimi. Sio majiwe bwana. Eh, ni kweli baba. Ni kweli kabisa. Kwa nini unataka watu kupeleka hiki? Peleka upanga juu huko.
panga sisi panga ndani huko utafuta wachina sio tungano nanua basi uchukua hizo utapata pesa wewe. Mtani wangu nimekalia hapa hilo. Ah hilo kweli baba, hilo ni tatizo kubwa kabisa unajua baba. Sasa nakuomba. Iwe siri yako. Eh. Anakwambia kitu baba. Mimi kisha nitakupa taa baba. Nitakupa kachiti kachoko tu baba. Heshima yako darudi pale pale baba. Hebu na kunitania mtani. Ah inarudi baba. Kiti kimoja tu. Mtani kuniongopea. Wewe sasa Mario. Usifanye utani bwana. Haina tatizo baba. Hiyo pesa. Haina tatizo babangu. Hiyo pesa. Ukwenda ujenje utailewa mbuli. Huyu jamaa vipi huyu? Mtani wangu jinga jinga huyu. Ataleta kwenda kweli. Shima yangu itavunjika bure kama sipo tayari dawa. Waanze dharau shaanza. Eh. Hai. Matera, matera mayo mapema. Matera mayo. Hapana matera baba. Eh, tunachiwa baba. Matera mayo. Ah, mnachiwa rumbe. Ah, matera mayo. Wewe yumayo. Ah, kama unachiwa baba. Matera mayo. Kama mnachiwa kabisa siku hizi matera mayo, matera baba. Eh. Karibuni baba sasa. Nilikuwa naweka matintiko kidogo chini huko baba. Eh. Kuna watu wanachezewa wewe. Anachezewa? Eh? Anachezewa? Watu watezewa mashampa yao. Sio kuchezewa hivi. Ah, kuchezewa mashampa yao bwana. Nimeelewa kufunga. Eh. Karibuni lakini baba. Wangu wako. Eh? Bebeshe. Yaani nimekuja. Mguu wako na mimi na yangu. Eh, tumekuja kwako, tuna shida kubwa. Eh. Yaani tusisi kesho tunacheza mechi. Ndio. Robo finali. Kwa hiyo tukaona bora tufike kwanza kwako ili tufanye ili kesho tushinde. Eh. Kwa hiyo tumekuja. Kushinda nikwambia kwanza baba, kiukweli kabisa kushinda kwako. Msiwa baili kwanza. Ndipo nimekuja na meneja na kapteni wangu ili mradi tuongee. Mimi natafuta mnasajili wachezaji wakubwa kabisa. Wewe unachukua kabisa wachezaji wakubwa na meneja makubwa wakubwa. Yeye ni mtu anataka na timu tibuta. Eh? Mkachoka na bia taxi makipa wale watuli baba. Ubaili au hai baba. Sawa Hey, ndashinda msajili ndashinda. Sawa mtaalamu. Swala la pesa hapo hakuna shida, sawa baili hapa hakuna. Sasa tunataka sisi leo tumekuja kwako tusaidie sawa mpira wenyewe ulivyo sasa hivi. Eh mpira sasa unahitaji kamati. Ni mpira unachezwa nje na ndani. Ni kweli kabisa baba. Hapo mwongea hapo. Hapo mwongea kitu kizuri kwanza. Lakini kwanza ni mkamilike timu. Sio mkatoe hela mingi mnaenda kumsajili Zeki. Miguu hana yule. Ulocho. Eh, sio mchezaji kabisa Zeki. Sawa. Kwa hiyo mnakata kama simati utusaidie. Imani timu yetu fike mbali. Naangalia hapa naona. Kweli imekuja na vita. Yeye hata mfua imekuja umeona hii? Hii ni akano nyinyi hiyo. Hapo ndo nimeitulia mimi, nimeitulia hapo malati anapiga. Lakini mkiakuja wewe upe tu. Milati ingekuishieni na umevaa nguo nyekundu. Eh ungekufa wewe. Antepuza kwa kwa ushirikiano ungekufa leo. Sasa kitu kimoja. Mwende kukua tatu kwanza. Watatu. Simuko watatu baba. Ah kwa kuwa tupo watatu kwanza tuje na kukua tatu. Eh babangu. Sasa basi tutajitahidi tuwapate kukua tatu ili tu tulete tufanikie mambo yetu. Haya. Alafu kingine kwanza. Moja na kaniki jekundu. Hapana, kaniki nyeusi. Si unajua na mambo mengi. Ah ndio maana kumbe kaamke hapo ili mradi nisaidie mambo mengine ambayo naweza kusahau. Eh kawicha baba. Ndio maana kaoa mwanamke baba. Kwa kwa simbie kitu pale kati kati wanta. Wewe kitu tena mpuzi pale. Elewa? Eh. Haina haja kuleta mchezaji wote mnashinda tatu nyinyi. Eh, hata mkeka vilema mnashinda tatu nyinyi. Hata kama tujimweka kwa kipa. Eh, magori hapo tu. Eh, kwenda kesho lini mama? Hawanisikii. Ah, basi bwana moja jioni bwana kesho ni zulahi bwana. Eh, kesho ni zulahi bwana. Uje kesho saa 7. Leo msije kwa sababu saa hizi muda ushakwenda. Ambapo mtakuja jioni ni azuhuri. Kwa muje kesho saa 7 mchana jua linawaka. Na mama mpya atakuwa na waka. Eh, mama mpya na waka hivi. Eh, na mimi nimeita hapo. Eh, afu wewe? Mm. Wewe unakaa kabisa ni mchawi wewe. Mimi. Eh, kwa nini nitakupa kitu wewe ukichimpilie bale? Sasa. Sasa machafu yako baba. Sasa. Eh, kama unafuliza moto tu baba. Mimi naweza na mambo. Nipo vizuri. Nakuona tu baba, unaonekana tu.
hapana utali kabisa baba. Basi kesho mapema kabisa. Tuombe Mwenyezi Mungu tukiamka salama tutafika ili mradi tukamilishe zoezi letu. Haya baba. Sawa, nashukuru sana. Ulisema kesho tuje saa ngapi vile? Saa 10 na saa 7 baba. Saa 7 mchana eh. Saba. Saba baba. Sawa ya hivyo. Tufanye tunashukuru. Sasa mkiondoka huko kwanza. Eh. Tukutane na mimi moto. Ndio. Sawa, unaona mambo haya yanapiga hayo. Na mambo makubwa haya. Mvua mengi kwa sababu hayo. Bwana, wanaroka uwanjani kule. Wabaya sana wao. Kuna machi kipiga mpira uwenti. Wanatuua wao. Haya, nashukuru. Enda sasa atoka. Haya, kuna tatizo baba. Haya. Haya. Haya, kesho. Haya, karibuni sana. Haya. Hadi baba sio kashiki hapo. Watatu. Hey. Kwani si moja na kaanka mama? Hata kama. Wewe unapendaga kunenepa wewe. Eh, hata kunenepe bwana. Mbona unajiona kabisa wewe? Una libitisho wewe, una kibitisho wewe. Unenepe wewe mturi kabisa. Libitisho tu. Eh, libitisho una mama. Ah, twende tutafika. Na mimi napenda mimi kukana na mifupa kama yako hiyo. Ufupi huo. Mimi nakupa hii dawa bwana kwa heshima yako tu babangu wako. Najua babangu na mimi vile vile. Ni kwa msingi wa kipomesha yako. Kwa hiyo wewe na mimi vipi nisaidie. Ni kweli ndio maana nikasema nakupa heshima yako baba. Nakubali nakubali. Wewe ni mtu mtima bwana. Nakubali sana umenisaidia sana ndugu yangu. Maana ubodokia atanitoroka yule. Kisha anza matichari yake. Sasa je. Rafiki yangu. Kisha badilika mtani yule. Kisha badilika. Umeviona baba hapa hivi. Sasa atairo la mbuli. Eh, ipo na chemsha tu kwamba kwa siku 7 nguvu yake inakuisha hivi. Sawa. Eh, una chemsha siku 7? Eh, siku 7 na chemsha simkao utakusha. Ngoja 2 3. Ah, siku 7 bwana. Yaani nguvu inakuisha siku 7. Ina maana siku zilizobakia na rudi kama zamani. Eh, kama zamani tu baba. Hii ni dawa baba. Sasa wewe bwana, fanya uli kabla siku 7. Hata niumbua atanitoroka mwanamke yule. Ni kweli wewe ndio unakonithibitishia huko mimi na kazi kungapi? Yabu huko wewe acha siku mako huko siku 3 mambo yote safi kuja huko tajiri. Sasa basi sawa baba yangu. Changofu wako nakujeleza kwako. Eh, ni kweli kabisa. Hiyo bwana baba. Fanya urudi bwana unilize simu yangu atanitoroka yule mtoto. Sawa baba, hiyo ni ya moto baba hiyo. Kuamini ya binti. Hiyo baba ni ya moto hiyo baba. Eh, hiyo moto wake hautimi kabisa yani. Utakuja kuniambia hiyo moto wake. Eh. Haya basi mimi kwa kusindikiza wewe tuache nikwende bwana. Ah. Mimi ndo naondoka kabanda bwana. Jana nimechelewa kweli saiti yani. Kondo na mimi peke yangu. Eh, sasa nikuache nani yani? Nitafuta mwanangu niweke ndani. Hata kama wewe unaondoka tu naondoka tu. Eh, na wewe unatafuta mahela hayo nilopewa na mtee yule. Watu sio wasiwasi wao. Maana watu wenyewe kuwatafuta mama. Eh, yule baba kananiambia siku apankane huko sima hataki. Sima upanka huko. Kwanza nimekuwa. Yaani unavoenda ukifika rafiki yako. Sio moja kwa moja kwenda kuuta moja kwa moja na uta na ruti. Eh, na uta moja kwa moja. Sio kanielekea tena sehemu moja kwa maboti huko. Eh. Basi haya, ina shida. Mimi acha tu nitoke sasa njema. Uende salama, urudi salama. Eh. Unajua tu ukienda tushapata hela nini. Mambo yatakuwa safi, ndio. Ni kweli kabisa. Napenda kwenda gorofa hapa bwana. Wewe. Hapa tulipo ni gorofani. Kwa nini lazima niongeze rosheni ya gorofa hapa? Wewe. Eh bwana. Tukae chuo kwa chuo. Kwa hatari? Eh, anu tulikuwa na wanda kitoka utulie mayo. Usije ukatekwa na viutama na vinini na vipunge vya muinti. Usije ukatekwa bwana. Mimi naichua mitoto ya kijijini hapa. Ikija na fenesi tu siku mbili kweli. Fenesi kwa siku mbili kweli. Angalia bwana, usibantane kwa fenesi bwana. Eh bwana. Msitende kombolela kwa fenesi mama. Usiwe na wasiwasi bwana. Ha, kwa makini bwana. Unaekea mioko huko? Mimi mioko hata sijaweka. Ila nimeweka ugali tu. Eh, wewe weka ugali kwanza. Hivi wewe unachoma tu nakula mimi. Sasa uko choma kati ugali wa moto. Tunakula huko huko mama. Basi. Tuongee safari njema. Uende salama, urudi salama. Eti eh? Kwa makini bwana. Sawa. Nimeweka zintiko huko. Usijali. Nitakuja kuganchiana huko. Nimeweka dawa ile kukanchana hapo. Eh.
Twende. Twende ndo mimi safi ndo mimi sasa hivi twende yangu. Eh? Wani wafanya hivyo bwana? Wewe mda wote wao malizi. Sawa, yangu. Sasa ninataka nimalize. Hai. Wewe tena uwezo. Yaani nguvu kwani. Okay. Wewe mchoma bwana. Kwa mwana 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 kwa Unamaanisha kwamba wewe mzee mchua tukipata yeye ndio pesa yeye atakuwa nazo. Yaani lazima atakuwa nazo kwa sababu yeye ni mtu wa zamani. Kwanza hapa ni yaani wasiku nyingi sana hapa. Sawa. Sasa hapa inanyepa sana. Eh na hapa lazima tutumie. Wanaona maana huyu tuko na mtu kule. Ah, na hatuwezi kutembea pamoja baba. Sasa ndio kujitaga. Nikika kitu kuna mimi nikuone. Wewe tena. Mama, sisi kwa mzee sana. Sana hapa. Nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru. Haya mama. Haya mwana. Haya. Safari njema. Haya asante. Nielekezo kidogo vije nyumba hii sana kwa wao. Kama mimi nitajua. Mimi ni wakala nasikia nini? Natafuta hela fulani nisikupia. Sasa kama utakuwa unazo dadangu ungenisaidia. Ni zamani sana? Eh, zamani sana unaikuta ina simba huko nyuma ina mtende. Eh, sasa kama ulikuwa unazo dadangu mimi Yes, I'm not sure. Ah.
Haya bwana za safari. Ah nashukuru Mungu baba alibariki baba. Maana jana usiku mbele ulikuwa umeenda sana nikasema bwana nitaongea naye kesho asubuhi. Kweli baba. Haya za huko. Ah huko tunashukuru kwa Mungu baba yangu. Huko ni kwema kabisa. Si unatokea Mwanza? Mwanza bwana niko vizuri. Tumeshukuru Mungu bwana. Mwaka huu tumetaja kwenye mitimbo humo. Sasa mimi mwenyewe pia hiyo Mwanza naijua ujue. Mimi Mwanza na mimi naambia kitu. Ukifika Mwanza mjini pale, kuna sehemu moja inaitwa Uhuru. Fika mpaka pale Uhuru. Ukifika pale Uhuru, kuna kijana mmoja pale anaitwa SP, ana duka lake la viatu pale katika soko la Makoroboi. Ukiingia Makoroboi yote, ulizie SP. Mimi ni mdogo wangu kabisa yule. Yule ni mdogo wako. Mama yake anakaa Kishiri. Sio mnaelewa. Kwa nini ile Mwanza nikianza kukupangia draft ya Mwanza Mwanza nzima iko kwa Kigaji? Unatoka Kishiri, unakuja unaingia mpaka hapa na niu palipofungiwa hapa na Tanzania. Yao nyegezi pale. Na nyumbani pale. Nyegezi? Wewe. Ndio kwa baba na mama pale. Mimi nafanya kazi za mkanga wewe. Bwana ukitaja Basata akikusikia huko baba umefungiwa. Huko. Yaani unafungiwa sio nikaa Tanzania hiyo ukakae Kenya. Basi wewe uliandamana baba, sio tulikulai mtu nikutaja vile. Ah. Watu kachangia kwa kweli. Ah. Watu nyegezi. Ah. Hai vile tunamuita baba. Ah, hilo jina sio la kutaja hilo. Hilo hilo ukitaja ugomvi na Basata hiyo. Ni kweli kabisa. Sasa mtu anamtaja wewe anauza viatu. Ah, mimi kwa pale Mwanza kabisa mimi Mwanza bali. Ndio baba. Ah. Nilikuwa nampaga mimi ni dawa huyo. Ulikuwa unampaga dawa? Eh, anauza ni baba yake vizuri tu. Sasa wewe kwa nini unatokea wapi? Mimi nakaa Nyegeze kutoka pale Kagongo kazuri nyuma ka. Kagongo kwa mbele, Kahama ya nyuma. Sasa wewe unachanganya. Kwani Kagongo iko mbele ya Kahama au Kahama iko nyuma? Kama unatoka wapi sasa? Sasa kama unatokea dawa, ukifika pale Tinde mzani, unaacha njia kwenda Shinyanga ambapo ndio kwanza unashika ile kwenda Kahama. Unapita Buzwagi ukipita Buzwagi ukisogea mbele. Kama na kwa mbele Kagongwa nyuma wewe. Wewe acha utinga wewe. Inaanza kwanza Kagongwa, kama mbele. Hadi sasa hapo kwa kutokea Kigoma, kama unatokea Kigoma ukipita mbele Kasuga Mimbo ukija ukipita Uvinza, kama unataka kwenda Kasuru, acha njia ya kwenda Kasuru Kigendo, usimeshanelewa. Achana na ile. Usielewa. Shika hii ya kwenda Tabora. Ukija kwenda Tabora bado unakuja kutokea Kagongwa, Kagongwa iko nyuma kama mbele. Sasa kuna kijiji mbele umekiacha kwanza. Si ndio sasa si ndio Kagongwa pale kama nyuma. Inaanza kwanza Kagongwa. Asa Kagongo kwa kutokea hapa. Wewe unajua vizuri hiyo kando kando ya ziwa unajua vizuri au marokoka? Wewe unaingia kama Mwanza sijui Mwanza. Wewe unakaa wapi? Mimi nakaa Mwanza yenyewe. Sasa kama Kagongo tunajenya na Kagongo. Wewe ni baba mtogo. Wewe leo unajua unanichanganya sasa hivi. Wewe unakaa Kigoma unakaa na nini? Mwanza. Sisi tunakaa hizo. Mwanza na Kigoma. Hiyo Shinyanga si kawaida tu hizo. Ah, ni kawaida hizo. Wewe unanichosha ujue wewe. Wewe unanichosha ujue wewe. Watu watoe na mambo ya Kagongo. Ah ndugu yangu tuje tu katika jambo la msingi. Umekuja na lipi? Mimi nimekuja na mtili kubwa tu baba. Nimekuja na rupia. Mimi na rupia wewe. Na rupia kama mbili au tatu ili baba ningeza kutoboga kati pale. Rupia? Eh. Rupia si pesa za kizamani. Wabeja. Una wabeja na rupia? Ah mimi nimekuja na rupia. Hiyo wabeja ni safi sana. Unazonga. Ziko nyingi baba mpaka za miduara pale katikati pale miduara. Unajua huo ni mchongo ambao uko serious sana hapa mjini kama unaambia watu una rupia unapata hela nyingi. Nimekuja baba. Yaani unajua hadi umenichanga. Hiyo ni biashara kubwa sana sasa hivi. Wewe kama una uwezo wa kuwa na rupia na sisi ni mapenzi. Kabisa. Basi nikajaga uongo baba ninamwambia hivi hela. Sisi ni matajiri kwa sababu rupia moja. Una uwezo wa kuuza thamani mpaka milioni 100. Sasa kweli bila 100 mama mimi nabebate mimi. Yaani hapo cha kwanza lazima ufungue account. Na ili uweze kufungua account lazima upate cheti cha kuzaliwa. Kwa kama ukipata cheti cha kuzaliwa tunachokifanya tunazichukua zile hela zote tunaziingiza kwenye cheti cha kuzaliwa. Yaani wewe baba wako kwenye cheti cha kuzaliwa kweli? Ah baba wewe. Si benki baba. Ah si ndio cheti cha kuzaliwa cha benki. Tuna kile kwenye cheti cha kuzaliwa cha chapa. Lakini baba. Hello. Wewe mwenye nyumba unapiga kelele za nini bwana nyumba yenyewe hamna hata feni? Kelele za nini? Kodi kitu gani? Hii nyumba sasa. Hii nyumba. Wasimame watu wana nyumba wanajua wametokea fence ya makuti. Kama unavuta sigara sinaichoma mimi. Acha kashfa wewe. Unaona nasa chumba kimoja jiko humo humo. Kapeti humo humo. Godoro humo humo. Sofa humo humo afu unasema wewe mwenye nyumba. Mimi nina madeni yangu ya rupia wewe. Nina rupia mimi. Bwana, naona hela inaingia kiasi tu hapa. Nyumba ndio kubwa kwa kodi niko. Hapo atuli kama hela inaingia. Piga simu.
hadi tunaikamilisha hiyo biashara lazima tutumie kama 1 week au 2 weeks. Hata mwezi baba. Kwa sasa hapo mimi napataje gharama zangu kwa sababu utapata hela. Hapo ndo nakwenda kwenye mkwenti baba yangu kwa kweli. Wewe utakufanya kitu kimoja sema wewe ukapata magunia mawili baba. Ah, wewe fanya kitu kimoja uone. Kisha kwenye daftari lako nisingape baba siku ile au mimi nitafanya niondoke nyumbani. Ah, hilo sawa. Baba kifanya kitu niondoke nyumbani nijue kitu gharama zangu nisingape. Watu wanaanza kuhesabu kuanzia jana. Ni leo baba, sinaenda kukaa mimi leo. Nianze wapi wakati nyuma mkojo usiku nimeharibia pikipiki umeingia ndani mkojo katika meza kuna karanga zangu, sio kula karanga. Basi wewe weka hapo mimi naenda kugombana. Mimi nalima karanga. Ah, ulimi karanga baba. Sasa kwa nini karanga nisiandike? Karanga nimenunua vile. Umejifunika shuka shuka nimenunua, umekunywa maji katika ndoo, maji nimechota kwa hela yangu. Ah, basi wewe weka tu, weka tu. Wewe unasema kuanzia jana. Ah baba. Sio sasa leo. Na saizi asubuhi unaenda unapiga chai. Ah baba. Naandika cha mchana naandika cha usiku naandika. Wewe utakaa chochote wangu. Eh. Utakaa chochote. Kuna sehemu hapo na uzogeri wa bubujero. Ah, asubuhi asubuhi. Kama nyumbani. Ah, kama nyumbani. Bwana karibu sana. Asante baba. Karibu sana. Asante baba. Haya, asante baba. Karibu. Hasibu baba nilipata stili baba. Ah, kama stili ya mwanamuziki. Eh, baba. Karibu sana. Hiyo ngeni simu mzuri baba. Nakupeleka guest. Eh, hata guest baba. Sawa. Ngoja ujue namkia. Ingawa kaka namkia. Zamani tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaimba ng'ombe salale namkia wake nyuma, ng'ombe salale namkia wake nyuma. Wapi ni pombe? Ah, ni ngoa ambayo umevaa imechanganya, ni jam suti au ni jam kati au ni pajama au ni nini? Ni ya Sharaimondi ni nini hii? Au ni nini? Ni nayo wa mitego au ni nini? Chukua hii, ndio Tanzania ndio pana kuchukua kitu moja. Ndio maana nataka kutumia madawa kwa hiyo kwa huko. Ndio maana naenda kwa maduka makubwa kabisa. Achana na hivi ngunguti swala kuchukua ile mama yai visha shima hivi ndio anakokoga kwa ajili ya kujichukua wamama. Ndio nakuta na rangi tofauti tofauti ndio mpaka watu wenyewe wa jamani ndio wanapata jina mbagala rangi tatu kwa ajili ya wamama ambao wanajichukua mama vipodozi jamani anakuwa na kiwango. Shishi Kongo anatumia kipodozi moja tu. Ndio wanapata mavipodozi au ndio anakuwa na manguo kaya. Ndio anavala kwa ajili ya kuwa mweupe kabisa. Ndio jitumia tu ana najipaka kwa nini analala najifunika namna hii tunakuwa mweupe kote. Bwana jamani, hii inapua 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 ina masikio. Unajua hii nguo ukiitia utumbo hii inaongea uwepo kama mtu. Ah, tuachane na mambo ya nguo sasa. Ndugu yangu, mimi nimekuja nina shida na shida yangu bwana. Nilikuwa na shida kama ya 500. Wana kuya na shida hiyo. Tanzania ndio kuya na shida kubwa. Ndio kama mtu anaona kwa mara kwanza hapa kumshika kabisa. Ila kwa anakuwa na shida na mapesa. Sasa hiyo ndio anakuwa mtoto. Ndio anafika hapa anaanza kusema shida ukia, shida ni bora mimi kwa Tanzania hii. Ndio kwa Tanzania kila baba mtu kana kuona mtu, siko na mgongo. Ndio anamheshimu. Wewe ndio unapita sasa hivi unakuta bwana mke ndio ana mgongo kubwa. Ndio anamheshimu. Lakini mtu bwana ashoma anakuwa na maji mingi. Ah, hapa kumshika Tanzania huwa ndio changa sana. Eh. Lakini tu hakuna problem. Ndio na wajua na wewe. Wewe umesuka. Na bali na kusuka umetia hiyo rangi hiyo ya nani hiyo? Ya brown hiyo rangi ya mbwa mbwa hiyo. Samahani ndugu, samahani lakini. Samahani. Nataka nikuulize kitu. Kati ya wewe na yule dada, nani amemuiga mwenzie? Dada jupi dada gani? Ah, huyo dada huyo nani huyo ambaye wa nani walikamatwa huyu? Anatia nywele kama zako hizo, anatia rangi nywele zake wa nani? Ambaruti. Ni nani role model wa mzee kuweka nywele za rangi? Jua nini? Ngaikuwa role model wake juu ya nini? Ndio marangi tu kwa kichwa ama? Ah, ni nywele tu. Ni nywele tu peke yake baba. Ni nywele tu. Jo Tanzania kuna kitu moya. Jo kama unauliza swali, kuna jibu ya swali kwa swali. Ndio kuna jibu ya jibu kwa swali, hapo pia ndio kuna jibu tu kabisa. Jo nataka kuuliza na mimi kitu moya.
Sio kati ya Professor J na Basta Lemon. Ndio nani anamkiza mwanzake katika Reggae Club? Sasa ukiletea maswali na mimi nitakuuliza. Kati ya John Boko na Asha Boko ni ndugu? Kati ya Lia Mali na Maulidi Ali ni ndugu? Kwa maswali hayo nataka kuniletea wewe, nitakuuliza sasa. Ni ndugu hao? Sio na mimi tu unanipa kitu kingine sasa. Kati ya Sean Paul na Benny Paul pia nao ni ndugu? Mimi nimekuuliza vitu vya msingi. Wewe unaanza kuniambia mambo ya Basta Lime, Professor J. Sasa mimi mambo ya Basta Lime, Professor J unakuja kuniuliza leo? Unaweza leo mambo ya Professor J? Sikia nikwambie bwana. Wewe ni kuacha ukapumzike kwa sababu hata nikikwambia kwamba bwana mchana mwema itakuwa tofauti kwa sababu wenzetu wa Kongo sasa hivi tunaenda kwenye kazi. Ninyi sasa hivi ndio mnalala. Sisi tukirudi kazini ninyi ndio mnaamka. Yaani kama sisi tumeenda kuwatafutia hela mje kutuangalia ba. Sio aki sasa mtu ambaye anatafuta mahela tu amekuja kumomba mtu hapana kuwa na hela. Na kwa nini mabibi ndio nakutaja? Tena wanafuata mami mimi. Mbona baba tu nitaje hapo nitaje hapo tena kuja na mademu wako bali bila kutaja. Ndio nakutaja. Mbona shauti yangu kwa hiyo kwa hiyo pesha mbona natafuta mchana. Mapumzike bwana. Bwana, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe ndio umemwiga. Ni wewe ndio umemwiga yule dada. Ni wewe. Jomu Tanzania hii, Mtanzania hii, jomu tu kwa na mapesha na kunyenyekea majini yote na kumta kabisa. Tuna kuambia kitu moja. Kitu moja ndio kwa kuambia kabisa. Tokende bakondeza huko mateni. Tuna kuja kule hapa tunashuka hapa huko tena huko. Ah, hayupo. Mbona na wiki mbili sasa hivi hayupo? Wiki mbili? Eh. Kwani alisafiri? Eh, kwani hajawaaga nyinyi? Hawaaga. Ah. Kwani vipi kuna tatizo? Ah, ni chi finali. Eh. Nishukuru sana ya. Tuna finali. Ah. Wao tulikubaliana tuje leo. Kwa kuna elimu alifanyia, tukawa tumeweza kufanikiwa kushinda. Sasa leo tumekuja kwa ajili ya finali. Ni muhimu sana kwa sisi. Ah, sasa hiyo ni sawa. Lakini sijui ningekwambia mbona kioni lakini. Kwani mechi yenu nyinyi ni? Mechi kishukutwa. Tunacheza mechi kishukutwa. Mara tunaambia tuje. Kamilisha hayo mambo ili tuende tukacheze. Basi sawa. Sasa hapa itabidi nipate mawasiliano naye ili kesho mje mpate majibu kwa sababu si nikishukutwa. Ehe. Kwamba nyinyi kesho mtakapokuja hapa nitawapa majibu mazuri. Kila kitu kinaenda sawa. Kwa nini? Na tiba pia simeshafanyiwa. Ehe. Sawa, fanya hivyo shauri yake. Chenye ndio finali mechi ngumu sana. Nyewe nyewe ndio ni wasiwasi. Yaani hilo tu msiwe na wasiwasi kabisa. Maana naweza kaongelea kanielekeza hata dawa nikawapatia. Kwa sababu ni simeshafanyiwa tiba. Eh. Sasa hivi ni dawa tu kama vile unajua tena. Eh, basi haina shida. Nyinyi hata msiwe na mawazo, msiwe na shida. Umeniacha mimi peke yangu. Najua nimekuwa tu umelala sitaki kusumbua. Nimekuja kwa kazi toka saa 11 asubuhi hapa. Huu mkaa na yule mzungu mkaa wake.
na mimi nitakanipata pesa nikuulie batengi yale unataka. Basi. Tuna kwanza. Hapana, kupumzika mimi nataka kupumzika sana. Sipokuwa hii kazi ni ngumu sana kwa ngo leo. Sasa ninachukua mke wangu. Sio na wasiwasi. Uweze kufanya kitu cha mtu wa kufanya na kwamba nitakuja chai. Nikitoka hapa mimi namaliza hii sasa. Nakuja. Nakuoga. Sawa sawa. Ah, wewe mwokaji yangu na mimi mwokaji yako. Aya ngoja basi nikaende. Wewe wako usiku. Nitakwa eh, mimi si tena. Na kwamba nitakuja. Aya ngoja mimi nikaende. Mambo yashaanza. Mwanamke kishaanza. Sasa naongosha naye haja kuja. Naomba kuishi pale. Sasa mimi nitafanya fanya vipi? Hawa ni mkikia wakati. Nataka sasa sikilizi. Nataka nipo ujumbe kidogo. Kama unaweza kuwasiliana naye, wasiliana naye. Kwamba mwambie mtu ana shida na wewe. Msaada umsaidia. Ndio mbaya sana. Tena kwa hiyo wewe mwambie anitumie au aje. Au akwambie wewe. Kama unataka atakuelekeza ufahamu utaelekeza shida yake. Mote rayu. Sawa. Wewe. Wewe umelaza siku ya tatu leo? Mbili banda. Siku tatu. Mimi hapa nje. Amani banda baba. Amani kabisa ndugu yangu. Ni ngombe mkubwa anataka kulipwa banda. Kulipwa. Elia. Singa mama. Uelewi au? Banda. Nyambaini. Shingapi? Elfu arobaini unachanganya. Haya, toba. Nyambaini toba. Hela yote hiyo? Eh. Elfu arobaini sasa una uhakika kama mimi nayo? Naomba hela. Nina kazi. Ngoja kwanza mayo bana. Ningoje nini? Umenipotezea muda wangu, unajua mimi sasa hivi kika shingapi? Siku tatu umeniweka ndani. Baba sasa. Naomba hela. Baba. Baba. Hela. Ya kwanza basi hela yako kwanza aende. Ah, yes, mpa bishara kwanza. Bishara ni kwanza. Kimaliza kubishana ndio ndio kuchukua hela. Sasa maliza kwanza. Mpa bishana hapo. Ah, nimemaliza. Jamani mimi sina mbia kubishana na mdogo wako. Naomba hela ni hizi. Wewe nipe hela ni hizi. Ah, ngoja kwanza. Sasa tunaandikishana mahela bana haya. Hata sasa tu hivi hivi kwanza. Paka kuandika andike kwanza. Hebu unajua ile kitana anaenda kukopa kule imeshaisha, nimeenda kutafuta pesa nyingine. Unajijui. Yeah. Enda mwenyewe. Unasema nimetafuta mimi laki tano. Nimemaliza laki tano. Nimeenda kutafuta nani usako si nyingine. Hivyo sasa hivi wanandea watu ambao wana nani utaa. Nani inandai mimi? Mimi nateketea baba. Wewe unaniambia ndugu yangu. Mimi nateketea baba. Mimi naisha hela.
Ah, shika. Andika kabisa. Andika kwanza. Na baba, hizo ni hela lakini vipi kwa kidafuta yako? Mambo yanakwenda kwanza kidogo. Hela imeisha. Hela inaisha huku, wewe na ukuu haina maisha, tuishi tunaisha. Wewe mpaka unatumia shilingi ngapi kwanza? Yeye sio julikana. Are? Are 6 mwezi wa kwanza / 2019 siku ya siku gani leo? Ni Alhamisi baba. Wewe Jumapili leo. Ni Jumapili baba. Shemeji, kwa hivyo na matatizo? Tatizo lipo shemeji. Unajua nimepakana na ile shamba pale wa mzee kwa mzee Kanani. Sasa tunasumbuana sana. Sasa kwa ushauri wako nipa dawa kwa ajili ya kwenda kufunga pale ili nipulize matatizo. Sasa nakwambia hayupo. Maana kama nasiki. Wewe sijali tu shemeji yangu. Yeye atarudi anarudi mzee. Nakwambia mna singefu. Na maana ipo njiani kurudi ama? Hapana, sijajua anarudi. Lakini hana siku nyingi tu. Kona atakaporudi pia atakwenda kutufikishia na tusaidia. Ah, sawa shikeni lakini. Yaani mimi nimefurahi zaidi kwa sababu mzee huyu anataka matatizo. Basi sawa shemeji mimi. Acha nifanye michakato na huyo. Bana, ili kaendelee na mambo mengine. Bana. Hivi samani, hivi yoko ni ya uchungu. Bwana wewe. Unajua tena? Basi mimi shemeji. Acha nini? Ila nataka kuongea kwa sisi sana. Sasa shemeji yangu hata sisi. Hilo jambo dogo tu. Karibu sana. Karibu sana.
mdo kwa hapo. Sogea hapa kwa mama kwa nipangalie mkuni kwanza. Unajua nikikwangalia usoni kwa kweli mama yangu. Ah, unanimuruga, unanimuruga kwa kweli. Eh, ikabila gani bebeshe? Tazama, unajua mwisho mama baba. Ndio maana kumbe mijuto unaiwezaga. Naonaga ndo kwangu kwako, kwangu kwako wewe. Kwangu kwako wewe. Kwaiti mama kwa baba. Kwa hiyo kwa utoe vya kwa maana mwili ulivyo kutokisha kifo kutakuta na kijai na mipeleka kwa fenesi mama ni kweli bana mimi naye nabebaga kule masaka magunia samaki magunia nani hawa daka vitwili nabebaga mkongoni mimi acha kidogo niwe na mkongo mbaya nzuri na mtu nakwambia kila siku mama mimi nakukubali wewe ni kifanya mambo yangu mahera kidogo. Oscar Rudi. Kanipigia simu mimi mwenyewe na miguu yangu. Sikanipigia simu kwa miguu yangu. Nimepokea simu yake kwa video yangu. Sio kwa video baba bwana. Nimepokea simu kwa mikono yangu mimi miwili. Ananiambia bwana nimesahau mjini. Wewe ananiambia kesho nende nikaona naye. Kesho nikishona naye, kesho kutwa tunaenda kufanya biashara. Yangu ni. Okay. Yapo kumshukuru Mungu. Ah, yangu narudi. Sasa bwana, unabasiria kweli umezaliwa leo? Ah, sio kuzaliwa baba. Hapana, sio sio yangu kuzaliwa ni furaha. Sio yangu kufurahi. Siku yoyote ya kufurahi, siku yako ya kuzaliwa. Wewe umerudi kwa chao kwa baba. Nikujiandaa kwa ajili ya kwenda kuchukua pesa zetu. Ya kwenda kuchukua pesa zetu. Pesa yangu imerudi. Pesa yangu imerudi. Wewe ni mwenkene banda. Wewe wagire? Eh, ana wiki kama. Na wiki? Eh. Eh, yake singapi? Kibili. Kibili ndogo wewe. Fanya laki nne. Fanya laki nne. Fanya laki nne. Alafu sasa uje fanya laki nne. Wacha ndio sasa niko na sherehe. Sherehe mambo. Mambo waje hapa. Nataka nikae huko. Nikirudi hapa na kuna watu wakija. Sawa shemeji. Tafuta sare kama madera utapata ni mapili. Gani? Kesho hapa watu wachambue vitunguu, watu wachambue mchele, wapikwe mapilau. Fuka kigoro hapa. Twitter radio, twitter kina msaja sumu, twitter kina shawa mwamba. Lakini ni sherehe sio bareshe. Sai mabutu kuchukua. Ni sherehe ya nini? Sisi tulikuwa tuna project mama. Mama ni sherehe ya pesa. Mama ni ingia kwa sababu pesa tunataka kusubiria. Pesa ya mkopo. Wewe acha kufanya hapo kwa barabara. Ni mama kwa Mama mwenye ya sherehe tafsiri. Sasa tunapokuoga, sikia ni pamoja, nimeendelea kufanya mashughuli mengine kwa sababu ya sherehe. Hey, hey, hebu niambie mjana wangu. Mmefikia wapi? Bosi, ni kweli tumefikia mazuri. Yeah. Lakini bado mambo ni magumu. Eti kuna ugumu gani? Ni kweli kama anavyozungumza ndugu yangu. Ugumu upo kama tunapigiwa simu, tunaenda Mbeya. Tunafika Mbeya kule, unaambiwa hela zipo. Ukifika kule mnaambiwa mwenye hela amefariki. Tunapigiwa simu Geita kama juzi tumepigiwa simu Geita. Ndio. Tunapata hela lakini Geita kwenye unaambiwa bwana huyu mwenye hela amesafiri. Sangae point. Kusema kwamba pesa si inakuwa ni problemu, watu watafariki dunia. Hizo ni changamoto za utafutaji. Hizo ni changamoto katika utafutaji, lazima kutakuwa na changamoto. What is this bwana mdogo? Sijali. Nataka mimi pesa zipatikane pote la duniani. Ndio, na katika changamoto hiyo bosi, ni kweli. Mkwanja unahitajika.
Okay. Yaani unahitajika mkwanja mbele. Sawa. Sababu tunaenda kule kusaa tunaenda kutafuta hela. Yaani tunapoenda kutafuta hela, yaani tunashindwa kuaminika kwamba sisi kwetu tunatafuta hela. Unajua? Yaani hata 20,000 ya kumpa mtu si makosa. Kosa. Kwa fanya maswala, yawe maswala ili fanye kazi. Basi usijali bwana. Mimi kusema semesha. Mwisho yako sawa. Tena sitoshe nimepata project. Nimeongea na wazungu kutoka Ujerumani. Marafiki zangu na Waingereza. Wanahitaji huo mzigo haraka iwezekanavyo. Sasa unaponizungua zingua utapatikana. Utapatikana kama nanizingua. Sio tunakuzingua. Kama vile mnakosa hela. Kama vile mimi nataka maisha. Maisha nataka. Ni wote huwa ndugu zangu nyinyi ndio wataalamu. Tafute wale wazee wazee waliomaliza kalini. Au mwenye kwenye robo tatu za kalini. Wale ndio wanajua hela za kizamani. Basi ni kweli. Na hii mashine hii. Yetu yake inaenda na rudi. Inaenda na rudi mashine. Inaenda na rudi vitu. Na mwalimu. Hamna kadhari bwana yetu kiana. Alafu na bangi huyo. Wewe basi ya. Kadhari. Basi ndio tunapeleka kwa makonda hapa. Akapambana naye. Bangi ni niacha. Mara mwisho ni jana usiku. Nimeacha kabisa. Sitaki kukuta tena. Mimi kwanza ni kushukuru kwa kuweza kunipa nafasi ya kukutana naye mkubwa sana. Usijali mwanangu. Na pia yule kijana ameshafika yuko nyumbani kwangu. Yupi? Yule kijana ambaye ana pesa za kizamani. Acha bwana wewe. Eh. Uko naye? Nipo naye kabisa. Hii itakuwa ni safi sana ndugu yangu. Na ndio maana nikasema kwamba nikutafute tukutane tujue tunalifanyaje hili swala. Sio mwanake. Kwa sababu hivi ninavyozungumza sina pesa nazo mimi kwenye begi langu. Nimeona hata kika nazo anaweza kabadilika na roho akaondoka au pesa zikapotea. Nikaonekana mimi nafanya kazi ambayo nonsense. Okay. Kwa hiyo pesa zipo nyumbani. Original kabisa. Zenyewe kabisa hizo zinazo nakaa pesa za kizamani. Na ile pesa ambayo iliyotoboka mbele na nyuma nao na hii. Hizo pesa zinatoboka mbele na nyuma na tena mimi kuhakikisha kwamba hizo pesa ni zenyewe original. Nimezichukua nikaziweka kwenye nywele. Unajua za kizamani ukiweka kwenye nywele zina na CIA. Zinatoka na nywele. Zenyewe. Kodi zimetoka na nywele nikachukua sabuni ya unga. Nikazisugua na sabuni ya unga sijabadilika rangi. Nikazichukua zile pesa nikazisigina na kisigino hivi. Sigina lakini bado hazijabadilika rangi. Kwa hiyo nikasema hizi ni pesa za kizamani piwa. Safi sana. Sasa nikasema usije tukaonekana waswahili au wababaifu tunababaisha mambo kabla ya kukutanisha na yule kijana. Tukutane sisi wenyewe wakubwa tuweze kujua tunalipanga vipi hili jambo. Nisije nikaja na mtu watu alafu bado hajajipanga kaniona mimi longorongo. Niko vizuri. Bila wewe you never know. Niko vizuri. Umeelewa? Because you never know. Niko sawa. Sawa sawa. Eh. Na nimlete lini tufanye biashara? Hapo muongea point mwana wangu sawa. Tufanye between the weeks. Katikati ya wiki. You know, between the weeks. Between the weeks. Katikati ya wiki. Katikati ya wiki. Jumatano, Jumamosi, Jumapili, lakini ile katikati ya wiki. Hilo sawa. Before weekend. Kabla ya weekend. Basi hilo limepita, hakuna shida isipokuwa kitu ambacho ninachokitaka ndugu yangu. Mimi yule bwana nitakukutanisha naye na sisi tunakaa vipi. Sasa hapo sababu wewe ndo mtaalamu mtaii na wewe ndo unaelewa hii mitakutana wapi. Wewe ndo unajua. Tukutane kwenye baa yenye maana, yenye heshima na hekima na busara zake. Kitulia pale mnaheshimiwa iko pale na yani ndo natakiwa. Sio ni pepe baba tuchone ndo mkono kwa mkono. Bwana baa iko hapa kati hapa. Kuna baa moja iko hapo nyuma hapo. Ni baa nzuri ambayo ina wahudumu safi. Vitoto anda 18. Sio umeelewa? Vitoto vidogodogo, vitoto kagere. Sio umeelewa? Vitoto vinavaa nguo ya Kimasai, yani vinguo vyao. Ukiona unaweza kuchukua na basi mbaya nzima. Wewe. Uwezi kujua kwamba huyu ndio uliochukua mwanzo. Wanafanana kama wa China. Hakuna. Hakuna boss. Na ninachokitaka katika pesa ambayo utatoa nigeia, nitakupiga bia siku mpaka unikate 7. Yaani nitakupiga bia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Acha bwana. Basi anyway. Wewe fanya hivyo katikati ya wiki. Anyway. Ila nilikuwa naangalizo kidogo. Kama nisaidia talaki. Laki. Hiyo laki utaipata siku ya siku tukishakutana sio mbaya. Iweze kunivutafuta hizi siku mbili tatu. Usijali wewe chukua hela zangu ni kwanza leo. Kama utafua nguo zako kama mkeka kuchafua umejichafua mwenyewe anyway. Shika hela zangu. Utamit. Au si? Yes. Wana laki baba hadi 2000. Usijali maisha. Wewe unaenda wapi? Haikuhusu. Baba, haikuhusu. Wewe unavamia maisha ya watu.
wewe mwanangu unanikataa sana. Dogo amechomoka kiaina ni kongi oili chafu kashapata jina wala zake bwana shauri mwana mama mwingine mnatamsi mama nani nakula labda yule mwanangu anakubali mwanangu anakubali oi oi Sasa, kuna washikaji zangu na hizi pia hizi. Wewe. Eh. Ni za zamani? Wanazo nyingi. Acha masiara. Mimi ndo natafuta pesa za kizamani. Unaelewa? Kama ni pia kama ni shilingi 100 ya Masai. Sawa? Mimi natafuta hizo pesa. Sasa wewe una uhakika wapo wapi? Wapo hapo mitakati hapo nimekaa mimi maeneo hayo ni kwa kuishi sawa. Sina bahati mbaya. Leo maisha kidogo ya kale. Sababu kama inawezekana next week. Kana mwingiliano na maisha. Ila next week no problem. Ready. Sasa wewe umeniambia chakula. Fanya na kupishwa na kwa sababu wao wenyewe sio wakaji wameniwaa. Kesho. Impossible. Namaanisha kwamba haiwezekani. Impossible. Tufanye next week my friend. Watafurahi na roho yao. Ah. Watakuwa matajiri muda si mrefu. Ah. Sawa na wewe. Sababu washikaji nimeshapanga kila kitu kwa ubrazo nimpata hapa. Fundu issue zake hizi lazima afumue tu chikitu. Eh, sasa nashangaa sasa nakuja na kuna kitu kama hivi. Sio mwingiliano wa mambo. Maisha mwingiliana baba usijali. Bwana. Na leo sisi sana kwa kufumu. Ndio. Mambo yataenda. Ndivyo. Eh. Ila nilisikia uko Mwanza huko. Mwanza mwangu, Mwanza umeamka? Mwanza uko vizuri. Nakula bata tu. Nafumeni mizamu. Eh? Alafu uko vizuri washikaji wa Mwanza kule. Wanatafuta masilahi wako makini mno. Ni pesa kizamani naipata kama mchicha. Kwa ndo maana kwa umetulia huko. Ndio maana yake. Kijana, huyu ni. Zile fedha anazo kijana? Wapeta baba. Sasa mimi ndio natafuta
pesa za kizamani. Ni kweli kabisa babangu. Kuwa na hizo pesa za kizamani mwanangu chakua kajiri. Oh. Ni kweli kabisa baba. Hey. Leo naondoka kwangu na mimi na mimi. Habari ndio hii. Eh bwana. Sasa na kizamani. Bwana mzigo ndio hapa. Tunautunza. Nikasema huu mzigo simpelekee mtu yote zaidi yao. Sababu najua tunasaidiana katika vitu vingi ndugu yangu. Wewe umefunga funga vipi? Na nimezifunga baba. Nimezifunga ngangari kabisa. Wewe katika swala la kulipa hana ubabaifu. Yaani kama mzigo wenyewe tunaenda benki sasa hivi. Tukifika pale anaweza kuchukua hela akatulipa kwa cheki au akalipa kwa kudrop. Sikamisho la kutoka kwa account yake kuingizwa kwenye account yako wewe. Ah, mimi sina account baba. Ana kwa gete kwa kiroba. Haya, sawa. Unazo zingine wapigie simu wapewa zianaye. Haa, sawa kuna tatizo baba. Kwa nyingi chulize baba. Ok. Sawa, hizi ni pesa za kizamani. Sawa. Lakini pesa ninayohitaji mimi huu haimo. Inatakiwa hela inaitwa rupia. Wewe baba. Mbona unipa kaniambia baba huko zipo kipao za rupia huko zipo baba? Nina kitu. Rupia ndio yenyewe. Bana. Hii hapa sasa inaitwa. Yeye ana nchi nyingine hata ieleweki. Jafu kama ni kama Afrika ile. East Africa. Afrika Mashariki. Hii. Hizo unaona ile inatoka mbele na nyuma hiyo? Sawa, inatoka mbele na nyuma inaeleweka, lakini sasa rupia. Sasa rupia. Hela la utawala mtanzania koloni, rupia. Sio hii. Kwa rupia wewe tajiri, sio hii. Hizi sasa. Sinchanganye maisha. Hizo hela fake. Mayo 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 baba. Unataka kunitapeli baba? Bora. Mayo. Bora nitukana mimi mayo. What's the meaning, Mayo? Mayonnaise. Yani mayo ni mayonnaise. Au mayo, yo, yo, yo. Mayo. Mayowe. Mm. Eh. Nasi wakajua pia mayo mama. Ah, mayowe. Yani nina mwezi mzima na kutafuta yeye. Ushaelewa mwanangu? Nimekutembeza mji mzima kukujua kwamba huyu bwana nikija nikikutana naye nitapiga hela. Kumbe hela yako na hela kinyinga. Sasa mheshimiwa bwana, hebu nisaidie hata milioni 50. Alafu mistoi. Kwanza hapo liposema kumbisha soma mwaka ugesti zikani ya kumbira hako. Na mimi, wakati natumia vocha na kupigia simu, vipi hizo kati zimepatikana na kujitua Mwanza, kuleta mpaka Dar es Salaam. Hani ambi gharama na nilipa nani. So nacheka hicho kaa ugali, ni gharama na nilipa nani. Ah, upime mtani huku na kunyato gharama na nilipa nani. Alafu mila nye fake. Asewe ni pia hata F30. Oi, kwanza ila tenu fake. Mwenda nikawaitia hata polisi ninatembea na hela fake. Habari ndio hiyo. Sasa mimi bwana nimekuelewa. Lakini sasa kwa sababu mimi mwenyewe nimetoa hela, nimegaramikia kidogo, nisaidie 1000. Wao ni kosaje mimi nikaipata? Acha ujinga. Hizi fake. Ndio maana yake fake fake. Azifai. Fake fake ni azifai. Au fake si? Ndio mwenye kama yanga Afrika. Ndio kaunda sehemu nyingine kwanza. Ukaunda sehemu nyingine wapi wakati ufanya mtaalamu kasema kwamba zile la fake. Sasa wana lazima tunakosa sehemu nyingine wakati ile la fake. Ila si fake hizo. Sasa bwana mkubwa. Eh. Mimi acha nikangaikie zingine alafu nitakutafuta. Hilo ndio uliacha. Na hilo ndio la msingi. Sitaki uniletee la fake. Sasa bwana mimi sina kana tamaa ndugu yangu nitaendelea kutafuta mpaka nipate hizo rubi. Sawa. Rubia. Ni rubia, eh? Nakapapata hizo rupia, ndipo nitakapo kuja tena. Mimi lako mpaka nipige mwaka huu mheshimiwa. Sawa. Tusameheane bwana. Mimi binadamu bwana. Sijali. Nisamehe kwa kukonda shilingi 10,000. Haina shida. Wewe bwana. Nisamehe binadamu. Ha? Nisamehe binadamu. Nisamehe nada. Ogi kwendu mzee. Si kwendu mzee. Wewe shona ng'ombe na zile kama hii. Binadamu, ni binadamu. Ona maisha. Nina kwa kweli. Nakula la dunia ni maisha magumu. Mwishi mwaya tu bana. Unabano wei. Sisi kitu kwa maisha yetu.
Lazima upate kitu cha kwenda kuhalisia kwenu. Akwende.